naitwa Josephine Rupia, ni afisa wanyamapori mkoa wa Katavi, lakini nasimamia dawati la maliasili na mazingira katika mkoa wa Katavi. Ninapenda kuzungumza kuhusiana na swala hili zima la jukwaa hili ambalo tunakwenda kulianzisha. Hili wazo la uanzishaji wa jukwaa tumekuwa nalo kwa muda mrefu, na tumeona kwamba kwa sababu hii mikoa yetu miwili ya Katavi na Rukwa kuna shughuli ambazo tunazifanya pamoja, kila mkoa kivyake, lakini tuna share resources, tuna share rasilimali pamoja zinazopatikana katika uwanda huu wa Rukwa na Katavi. Kwa hiyo kwa sababu kuna resources ambazo tunazishare wote kwa pamoja, lakini na hayo maeneo ambayo tunapata hizo rasilimali ni maeneo ambayo yana changamoto, yamevamiwa, yana uharibifu wa mazingira, yana watu ambao wananchi ambao wanahitaji kupata manufaa kutokana na zile rasilimali zilizopo. Sasa tukaona kwamba kuna haja ya kuwepo na jukwaa la kuweza kuwaweka pamoja hawa watumiaji wa rasilimali zilizoko, lakini vile vile waangalizi wa zile rasilimali zilizoko na wadau wengine wote ambao wanashughulika katika lile eneo waweze kukaa pamoja kuangalia ni changamoto gani zilizoko, namna gani zinaweza zikatekelezwa, tufanye nini sisi wa mkoa wa Katavi, wafanye nini wale wa mkoa wa Rukwa, lakini na kwa ujumla wake tuweze kufikia malengo ya kuweza kufanya hili eneo tuweze kupata maendeleo endelevu ya rasilimali katika eneo letu tunalolizungumzia. Kwa hiyo tukaona ni bora tuwe na jukwaa hili la pamoja ambalo ni jumuishi. Tunasema jumuishi kwa sababu limejaa wadau mbalimbali wa sekta mbalimbali, wale wanufaika wa sehemu hiyo, lakini na kwa namna nyingine yote watu ambao wanahusika na masuala ya research, tafiti katika maeneo yale, lakini na walinzi wa ile rasilimali ambao tunakaa kwa pamoja na kujadili kuhusiana na lile ambalo tunahitaji kuweza kuokoa uoto au ili eneo la tunasema mandhari ya Rukwa Katavi. Jukwaa hilo lohusisha wadau mbalimbali kutoka mkoa wa Katavi na Rukwa kupitia sekta ya kilimo, uvuvi na ufugaji pamoja na uchimbaji wa madini. Cha upekee katika hili jukwaa ambalo tunataka tulianzishe ni kwamba tunataka liwe nasema liwe endelevu. Tusaidizane kuchakata namna ya kuweza kulifanya hili jukwaa liwe endelevu. Na mojawapo ya maagizo na matazamio ya viongozi wetu wamesema ni kwamba tutakapokuwa tunashiriki huku kwa namna moja ama nyingine tuhakikishe kwamba taasisi zetu zinatenga bajeti kwa sababu ya jukwaa hili. Hiyo ni njia mojawapo ya kuifanya hili jukwaa liendelee kuwa lidumu hata baada ya haya mashirika kuondoka. Hii mali asilia tunaitumia kwa shughuli mbalimbali za maendeleo ya kiuchumi, lakini na shughuli za kijamii. Sasa hii mali asilia imekuwa ikikutana na changamoto ya matumizi ambayo sio sahihi kwa ajili ya kizazi chetu na kizazi kinachokuja. Kwa kifupi niseme labda sisi tumejisahau sana. Sisi tumekuta hizi mali asilia zimetunzwa na zimetutunza, zinaendelea kututunza, lakini kizazi chetu tumekuwa sehemu kubwa sana ya uharibifu wa hii mali asilia kiasi kwamba inatishia uhai wa leo na kesho. Majukwaa ya wadau yamekuwa yakipata umuhimu na uwekezaji mkubwa kama mifumo shirikishi ya kuboresha usimamizi na utawala wa rasilimali za asili. Ajenda ya maendeleo endelevu ya mwaka 2030 kwa mfano inasisitiza ushirikiano wa wadau wengi chini ya lengo la maendeleo endelevu ya SDG namba 17 imeripotiwa na Umoja wa Mataifa nakala ya mwaka 2015. Vile vile mwongozo wa hiari wa utawala bora na umiliki wa ardhi na uvuvi wa misitu sawa mwaka 2012 unatambua majukwaa ya wadau ya kitaifa kama vyombo muhimu vya utekelezaji na ufuatiliaji. Sera na miongozo mingine kama mwongozo wa sera ya ardhi barani Afrika iliyo nakala ya mwaka 2010 pia inasisitiza umuhimu wa kuwa na mtazamo wa pamoja kati ya wadau wote katika kuandaa sera jumuishi na shirikishi
ya ardhi kama nyenzo muhimu katika maendeleo ya kitaifa. Sasa kama tunataka kuongelea mandhari nzima ya Rukwa Katavi, ni vema tukakapcha maeneo yote, kwa sababu kila maeneo au kila halmashauri kuna vitu ambavyo ni vya msingi. Ukivitaja ni kama sehemu inamvuta mtu. Chukulie mfano, ukitaja Msimu, kuna mto mkubwa unaitwa mto Ugala. Mtu akataka kujua mto Ugala uko wapi. Lakini mtu mwingine akisikia Tanganyika anaanza kafikiria swala ya Wakang'anga jifunze Tanganyika. Kwa hiyo ni vema wakati tumeamua kuongelea mandhari, mtu akisoma heading hapa mwanzoni kwa maana ya utangulizi, basi tukapche maeneo yote ambayo yanaongelea mandhari ya maeneo yetu ya Rukwa Katavi. Wadau hao ikihusisha sekta binafsi waliweza kuhudhuria katika jukwaa hilo, waliweza kutoa maoneo mbalimbali ikiwemo changamoto wanazokumbana nazo wananchi, ikiwemo wakulima, wavuvi, wafugaji pamoja na wachimba madini na namna ya kuzitatua changamoto hizo. Hii teknolojia sasa ilikuwa ni changamoto sana, ambao sehemu iliyopo sasa changamoto za uchimbaji wa madini, ambao sasa hapa inaweza kupelekea pia uchimbaji wa madini kiholela, sababu ya teknolojia ambayo inatukua upande wa uchimbaji wa madini. Na visababishi za changamoto ambayo inatupelekea sasa katika hapa ni mitaji, ambao tukija wachimbaji wengi ambao wapo kwenye upande wa madini hawana mitaji kwa kufanya sasa vile vifaa vya uchimbaji wa madini ambayo itasaidia kwenye uchimbaji wa madini, ambayo itapelekea sasa ule uharibifu wa mazingira. Suluhisho sasa ni uwekezaji wa mitaji kwa wachimbaji wa madini. Kwa kama sisi kama upande wa madini tukiwawezesha mitaji, tutakuja kutoa hii changamoto ya uchimbaji wa madini, ambayo hii inapelekea pia uchimbaji wa madini kiholela ambao tutasuluhisha. Sasa mdau wa usuluhishi kwanza, kuna makampuni ya kibenki ambao yanashirikiana na serikali ambao yanatoa mitaji kwa wachimbaji wadogo, pia kuna wizara ya madini, pia na baraza la uwezeshaji wa wananchi kiuchumi, ambao pia kwa upande wa Katavi na wastaafu ambao pia wanashirikiana na mabenki kuwapa mitaji hawa wachimbaji wadogo wa madini. Na miradi iliyopo kwa utekelezaji mfano ni uwezeshaji wa mabenki kwa wachimbaji wadogo kwenye leseni ambao kuna alimoa au stability, ambao sasa mchimbaji yule kwenye leseni atakuwa na kigezo cha kupata mkopo. Sasa maoni yetu kama sisi tunashauri kuongezewa kwa wigo wa ufundishaji ambao itasaidia kwa kiasi kikubwa na miradi yetu ya uchimbaji madini kuwa endelevu. Hii ni Finu Media, endelea kuwa karibu nasi kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali. Usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uzidi kupata taarifa mbalimbali kupitia hapa Finu Media. Langu jina ni Edita Chiwaligo.